It is true, there is an impeachment motion against the Deputy President, and as Member of Parliament for Kikuyu, I have already appended my signature to it. And I will support that impeachment motion to stop a process where government is being undermined and sabotaged from within government. If yale mambo tuliwaambia tutawafanyia, tuweza kuyatekeleza. But it is not tenable, it is not feasible that for another 3 years, tutakuwa ni siasa ya mlima, siasa ya Lakeside kwa kina Bishop Opiyo, siasa ya baharini huko Coast, tufanye siasa ya maendeleo ambayo itatuwezesha tufanye yale mambo tuliyoelezea. Kama kwa na toto ni siasa ile miaka ya tano. Nikio ndiye jugete na nego confirm dare hiyo motion na gedoma, and I appended my signature to it. Because I do not believe in the politics of ethnicity. I do not believe in the politics of undermining and sabotaging a government that we formed. Sababu tunaambiwa ati tujikusanye kama Wakikuyu, tujiondoe kwa hii serikali, tuende tutafute Kalonzo na Wajakoya na Eugene, ati tutengeneze serikali ingine ya 2027. Na hii tulitengeneza tuachilie isaidie wengine. Hii tulitengeneza kwanza ndio tutatumia, tuweke barabara ya Kifama Korami, tujenge soko Bogoto, tuweke barabara ya Bogoto Rami, tuweke Odile Rami, tumalize ya Kikuyu, hata hapa Kifama kwa hela hakuna rami. In the next 3 months also, those roads have already been advertised na zitafanyika. Because that is the work you give me.